Jesus. I worship you, Jesus. I adore you, Jesus. I give you all the glory, Jesus. Forever, Lord, you reigns and reigns. Who is like unto you, Jesus? Who is like unto you, Jesus? Inua tu mikono juu, inua mikono juu. Worship the Lord. Glorify Jesus. Kuna kama wewe, kuna kama wewe, Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Have you God, I give you praise. You are mighty, Jesus. I adore you today. I bless your name, Jesus. I adore you, Jesus. I surrender to you. Jehovah Shabbat. Lift up your hands once more time. Lift up your hands once more time. Lift up your hands once more time. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Yes, Lord. Yeah. Oh my God. Oh Jesus. Jesus, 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 Jesus,
Lift up your hands to the Lord. Declare the praises of our God. Declare that the Lamb of God is worthy. The Lamb of God is worthy. The Lamb of God is worthy. Jesus is worthy. Elishadai is worthy. Jehovah is worthy. Jesus is worthy. Jesus is worthy. Oh yes. Lord, I bless your name. Hallelujah. Lift up your hands. Naomba huyo mtu amelala hapo nje kutoka Murang'a aletwe hapa. Huyo mtu amelala hapo nje kutoka Murang'a aletwe hapa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Word of God. And also will be watching us online, our YouTube page, our Facebook page, and even in the Kingdom TV. We are really excited that you really encourage us by receiving us. God bless you wherever you are. I want us to share today about a messenger I am calling, what you need to fulfill your assignment. What you need to fulfill your assignment or to serve God's purpose in your life. What you need to fulfill God's assignment in your life. And I will read a scripture here in the book of Genesis 15. Genesis 15. Verse 1 only. After that, I will make so many readings today in the name of Jesus. After these things, the word of the Lord came unto Abram in a vision, say, fear not, Abram, I am your shield and your exceeding great reward. I am your shield and your great reward. Father, in the name of Jesus, nakushukuru kwa sababu ya ibada hii ya pili. Naomba ukaseme nasi katika jina la Yesu. Bwana, tutembelee na ukatuinue kupitia ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, mtu aseme amen. Kama utatimiza kusudi la Bwana katika maisha yako, utafanya kazi ile Bwana amekuitia ufanye, lazima ushinde uoga. Hiyo ndiyo point number one. Lazima ushinde uoga. Lazima uwe mjasiri. You must be courageous to fulfill the assignment of God in your life.
Bwana akamwambia Abraham, usiongope, maana mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Usiongope. Kama sasa Kenya kuna phase 2 ya corona, ambayo namba zinaongezeka kuliko siku zote, hiyo bado ni njia ya kuleta vitisho kwa watu. Tukiangalia, tukiona vile watu wameteseka miezi iliyopita, wakisikia corona inatajwa wanaanza kutetemeka. Lakini mimi niko hapa nikuambie, corona imeisha. Hata niliona rais wa Tanzania anasema leo wanakusanyika kwa makanisa yao waombee Kenya. Kenya corona iondoke vile imeondoka Tanzania. Naomba mtu leo awe na ujasiri, na shangaza kwa ibada hii, roho ya uoga isikukalie. Umeitwa kwa mwito mkuu. Bwana ndio ngao yako, Bwana ndio thawabu yako, Bwana ndio nguvu zako, Bwana ndio uwezo wako. Tayari ameweka ngao mbele yako kukulinda. Hauna haja ya kuongopa. Inua mikono yako, sema roho ya uoga fire. Sema tena kwa sauti, roho ya uoga fire. Peperusha mikono kabisa, sema kwa sauti ya juu, roho ya uoga fire. Mungu anasema usiongope, hata kama dalili iko ya kukutisha na ya kuhangaisha. Mungu anasema usiongope, maana katika uoga hautaweza kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Sema nimekataa uoga. Sema nimekataa uoga. Baada ya mambo haya, baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi, katika maono, ikimwambia usiongope Abraham, mimi ndiyo ngao yako. Yani ngao yako, mimi ndiyo ulinzi wako. Wacha nikuambie, Mungu asipokulinda utafanya kazi ya bure. Mungu asipokutetea utafanya kazi ya bure. Pokea neema ya kutamani ulinzi wa Bwana. In the name of Jesus Christ, say a bigger amen. Na kutangazia leo usiongope. Na kutangazia leo usiongope. Na kutangazia leo usiongope. Kwa nini usiongope? Maana Ayubu anasema, kile niliongopa ndicho kilinifanyikia. Wale wataongopa corona, corona itawakamata. Lakini Biblia inasema, elfu wanaweza anguka kwa mkono wako, wanaweza anguka mbele yako, na maelfu kumi wanaweza anguka kwa mkono wako wa kulia, lakini Bwana atakutetea. Bwana atakulinda. Bwana atakuhifadhi. Bwana atakusimamisha. Inua mikono yako, sema sitaongopa. Peperusha mikono yako juu, sema sitaongopa. Nataka nisome katika jina la Yesu kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 19. Hapo nataja taja nikipita, alafu niingie sasa kwa message. Kuna mambo kidogo nitataja nikipita, nikikimbia, alafu baadaye nitasingatia moja katika jina la Yesu. Mstari wa 19 unasema hivi, Mwanzo 50:19. Yusufu akawaambia, msiongope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Fear not, for I am in the place of God. Ukiangalia hapo juu, wakati Yakobo alikufa, ndugu zake Yusufu walikuja kwake, wakaanguka chini miguuni, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Kwa nini ni watumwa? Walipokuwa wanasema tuwe Yusufu tuone ndoto zake zitakuwa namna gani, Yusufu alisikia. Waliposema tumutupe kwa shimo,
Yusufu alisikia waliposema tumuuze. Yusufu alisikia waliposema Yusufu amekufa, tutaenda tuambie baba yetu Yusufu amekufa, ameuawa na wanyama na nguo yake ndio hii na wakapaka damu hii. Yusufu alisikia. So wakati baba yao alikufa, walijua ulinzi wa maisha yao umeisha, na wakaanza kuongopa Yusufu. Yusufu alikuwa na uwezo, Yusufu alikuwa na mamlaka, Yusufu alikuwa ni kiongozi. Walikuwa wamemhangaisha, walikuwa wamemtesa, walikuwa wamemvinyilia, walikuwa wamemuuza, ni ndugu yao walikuwa wamemdharau. Wakati waliona amebaki na ako hai na ni kiongozi, waliongopa, wakajisalimisha, wakaenda wakanyenyekea, wakasema sisi tuwe watumwa wako. Nataka nikuambie kile unaongopa, usiongope. Hata kama kuna namna gani, mambo iko namna gani, as long as you are in the Lord, you need not to fear anything. You need not to fear your pastor. The Lord is doing something new in your life. Can you raise up your hands and say, I will not fear? Peperusha mikono kabisa, sema sitaongopa. Inua mikono yako, sema sitakuwa mtumwa wa mtu. Peperusha mikono, sema sitakuwa mtumwa wa chochote. Mimi nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu. Hey, Yusufu anawaambia msiongope, mawazo yenu ni mabaya. Mimi niko hapa kwa ajili ya Mungu, si utawatendea mabaya, sitawarudishia yale mlinifanyia. Maana yale mlifanya, Mungu aliwatumia ili siku hii ifike, niweze kuwalinda, niweze kuwatetea, niweze kuwaokoa na kulisha watoto wenu. Nitawalisha, nitawahifadhi, na mtapata shida katika nchi hii. Mulitumika kunituma kwa hii nchi nipate position niliyo nayo, ili baba yetu akifa kuwe na moja anaweza simama na kulinda familia. Inua mikono yako, sema oh yes. Peperusha mikono yako, sema sitaongopa. Sema sitaongopa. Sema nitapenya hapa vika. Sema nitafaulu vika. Hakuna kitu inaniweka chini. Ninapenya katikati ya shida, ninainuka katikati ya upinzani, ninainuka katikati ya vita, ninainuka katikati ya vitisho. Sitaongopa chochote, Mungu ako upande wangu. As long as God is with me and he is on my side, who can be against me? I belong to the winning side. I belong to the winning team. The Lord is my shield. The Lord is my reward. Come on, somebody say hallelujah. Say the Lord is my reward. I will not fear. I will fear nothing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lamentation 3. Lamentation 3. Are you there? Lamentation 3, verse 5. I want us to read, all of us, with a loud voice, that is scripture. 1, 2, 3, can we go? I want us to read 5 to verse 7. He that builded against me and compassed me with gall and travail, he hath hedged me about that I cannot go get out. He hath made me my chain heavy. He hath set me in dark places as they that be dead of old. Also when I cry and shout, he shutteth out my prayer. He hath enclosed my ways with the iron stone,
He hath meant my paths crooked. And as you continue to read downwards there, utashangaa, huyu ni Ayubu aliyesungukwa na mambo mazito, giza pande zote, mateso pande zote, hakuweza kuongopa. Anawekwa katika mahali pa giza, anakuwa kama aliyekufa, lakini Mungu ako pamoja na yeye, ameshuka kumtetea na kumwokoa. Kwa nini nasema hivi? Kuna mambo mengi inaweza kufanya tuongope. Ayubu alikuwa na utajiri imeisha, alikuwa na watoto wameisha, alikuwa na ng'ombe zimeisha, alikuwa na kondoo zimeisha. Akafika mahali mstari ulio pale chini, akasema, na kile niliongopa imenipata. Lakini mahali pengine anafika anasema, sitaongopa, hata mwili huu ukiisha, hata nini ikiisha, ninajua macho yangu yatamwona Bwana. Sijui kama ninaongea na mtu. Hata kama nini ikiisha, ninajua macho yangu yatamwona Bwana. Katika hii situation nitamwona Jehova, katika hii shida na pinzani nitamwona Mungu wa Israeli. Hata katika giza hustahili kuongopa chochote, maana Mungu atakutetea na atakuokoa katika hilo giza. Inua mikono yako, sema sitaongopa, hata gizani nitamulikiwa na Bwana. Mikono yako sema, maombi yangu hayatafungwa. Peperusha mikono yako juu, sema maombi yangu hayatafungwa, maombi yangu hayatafungwa. Peperusha tena kwa sauti ya juu, sema maombi yangu hayatafungwa, mimi najua Mungu anafungulisha maombi yangu. Judges chapter 6 verse 23, kwa haraka. I want to show you something in the name of Jesus. Hakuna kitu kibaya kama uoga. Uoga imetesa watu wengi, imewazuia wasizingatie makusudi ya Mungu wa Israeli. 23 Judges 6:23 inasema, and the Lord said unto him, peace be unto thee, fear not, thou shalt not die. Can you say, I will not die, I will not fear unto death? I am here only a few people. Can you raise up your hands everybody and say, I will not die? Peperusha tena mikono, sema kwa sauti ukimaanisha, I will not die, I will live. The Lord is my shield, the Lord is my reward, I will have peace. Nitakuwa na amani hata kama vitu imenizunguka, hata kama vitu imenikalia, hata kama vitu imeniangaisha. Ninatangaza na kukiri katika jina la Yesu aliye hai, hakuna pepo, hakuna uchawi, hakuna maroho itaniangamiza. Mimi nitaishi, nasema nitaishi.